Jamaa tuliongea na manager yake. Tukaelewana kila kitu, tukatuma do, tukamita dina yeye screenshots, tukatuma defer. So kuna screenshots. Niko na screenshots kila kitu. Mm-hmm. Mse ametu left, yani unalipa mzee anakugeuzia. Si ati story watu waji, hadi yenga mwenyewe anatambua. Unacheki. Okay, ulikuwa mlikuwa mnataka kufanya kolabo ama mlikuwa mnataka wasaidie kufanya ngoma ama ilikuwaje? Ngoma ilikuwa ni kolabo. Mm-hmm. Kolabo ni story tulielewana. Ilikuwa ni kolabo. Hadi ilikuwa inafaa tokee. Ilikuwa tokee kwa ngoma yako. Sasa kwa ngoma yetu. Mm-hmm. Mbogi ya miko. Sina cheki. Mm-hmm. Sasa shit ili happen. Unachiki mrazi yako na mistari. Jamaa kachapio. Unacheki. Sasa mimi sijui niliendaje lakini alituruka jaka. Ilikuwa lini? Sasa ni almost 2 months jamaa jatokea. Okay, mimi nilipa 2 months ago. Yeah. Alafu sasa after that akaenda missing ama kwa block. So after that ameenda okay set ameenda missing ni mse bado na exist ukimvutia ashiki. Mm. Manager yake ukimvutia na kuzungusha na kuambia Morris, anaitwa Morris. Mm. Yeah, Morris anakuzungusha na kuambia kwa Costa kwa afi lakini alirudi. Akatuambia nenda kwa Enga. Mimi nimekuwa kwa Enga leo namuuliza anambia huyu jamaa hajaonekana hapo. Mm-hmm. Kwani anatubeba aje? Okay, umejaribu kuambia maybe they refund your money. Ya tumejaribu kuambia refund money wanasema Zero alishakula pesa. Kwani Zero amesota aje? Kwani amesota aje ana pesa? Kwani ana do? Wanakula pesa za pesa. Hiyo ni ubomo. Bombo class. Pesa amekula kwani yeye ni panya. Umejaribu kufikia Zero maybe using another phone. Now. Zero tumejaribu kumfikia another phone unampigia anakushika anashika simu. Yeye analianga tu ugonjwa yani story tulimlipianga till number ikaisha. Yeah, hiyo zote ni vitu analia. Tulisha mlipia till number iliisha. Kwani ni nini? Sisi sinafaa kuje collab vijana kwani? Eh, ai. Ndio zoe. Sio ungependa kumwambia nini? Anakula demas. Fanya hivyo jo youth manualize. Mimi yenyewe penye niko mishie tunaweza mwambia unacheki. Uja mimi nafaa maana pia ni msanii mbigi. Seti ni nini? Unacheki. Ini ya kumaanisha sisi wasani wa kwanza kufanyia hivi unacheki vijana huku chini tumempiga support na support music yake no. Tunaibamba mimi mwenyewe mimi si ati namtambua unacheki ni msadi stambui umse mimi hadi niliambiwa ni mse akona cloud ana cloud kasi zimenishika ngoma gani mimi najua hakuna ngoma zimenishika ndio zilipiga mita apart from zimenishika ni nini nakambua shit zingine ni kujibamba yeye anajibamba unacheki mimi niliambiwa anaweza lakini mimi ndio nawezi kulingana na vitu alinidelivia alinipatia vitu waziko hakuna. So wewe ungemwambia maybe ungemwambia rudisha pesa yako ama ulimwachia? Mimi pesa yangu hadi sidai. Mimi kitu naniambia najaribu kumwambia unacheki. Sipatane venye mbogi imesema hivyo. Mbogi rach mbogi dumu. Sasa mimi shit tunaweza okay mimi chenye naweza mwambia unacheki. Mimi tunaweza mwambia yeye asiendelee kufanyia vijana hivyo. Chenye nafaa afanye ni a support okay si ati support hata vijana nataka kwake vijana na sisi tunajitambua hata tudai support yake venye umesema Morris sasa wewe ukijaribu kumpigia anakuzungusha anamzungusha anaenda kwa majisenga atamenda kwa majisenga on Wednesday leo nilini na kubebwa ndio mimi ametusumbua anatuambia nataka ni mcall hadi kuna ma phone call record anaitwaje ulimsave aje Morris and Zero Sufuri nilimsave Zero Sufuri. Hiyo ingine ni Zero Sufuri official. Ni manager yake ndio Zero Sufuri. Hata Zero tunaweza mcall kwani yeye ni nani? Ndio. Who is it? Leo manager yake ndio mmoja. Sema na kwangu kwake yake. Sasa nataka ni mcall. Hebu niambie, unataka nimuulize nini na nini na nini na nini sasa? Hiyo story. Story. Nataka kufika. Acha kwanza ni call mwingine. Muulize mipango imefika wapi? Mipango sasa. Sasa nani kani kuna credo kwanza? Ndiyo tuwe owa tiyo owa tunamwekelea. Ati tunamwekelea, sindiyo? Manje. Mbogi rat. Sindiyo, kuna mamarati na tatia ubwana. Yero, wache negi. Zero, nye yu na yu wala si fit, unaona? Sipo, venyu na du, si fit, juu. Call manager yake. Mko na kredo. Yee, popo, kinze ndiyo na kia. Atala, hizi. Timenifika. Hello. Yeah. Ni aje? Oh. Morris uko aje? Lete. Alafu ulifika kwa magic sama? When?
si mini mi ni pita amikos. Pita amikos. Pita amikos, amikos. Nilikuwa nafanya ngoma na Zero. Ile ngoma tulikulipa kila kitu. Yenye umetuzungusha kutuambia kwa cost. Juu kwa wapi? Sasa mimi nilikuwa nafaa kuwaimbia ama nilikuwa nafaa kuwafanyia nini? Yesu ulisema unaenda kwa Magic Senga this Wednesday uconfirm kila kitu alafu tupigie. Kuhusu nini? Yesu ulituambia collab tulikulipa kila kitu hadi ukatuambia sijui ni Zero sijui nini enda na kuzungusha. Tutaongezea do ama? Tutaongezea aje do na tulishakulipa. For sure, ebu kwa emu honest. Nika tulisha kulipa, tina takuongeze ingine. Untaka tukuongeze ngapi basi. Jutusha kulipa yodo ingine ulisema. Amekata tente. Amekata simu. Mbeleza umsebuda. Uwe mwongea mpole. Onikuwe. Tukuongeze pesa ama. Untaka tuongeze. Untaka tuongeze do. Na tulisha mlipa kila. Tulisha mlipa kila kito jutumetuma mpaka fair. Kwa ni fini nani? Enye Zero. Acha hizo. Ufanyi poa. Hata ngoma hata tukiweza kupigiza verse hiyo ngoma yenyewe hata utakubali. Zake zilikuwa down yani. Zake zilikuwa chini. Magic ndiye alimwambia endo andike. Hata hizo niko nazo mavida hapa tukiongea na akisema maisha taki makazi liko acha tuelewane. Zero. Aya jaribu kumpigia. Tata mimi sikuwa naelewa inatokea wapi na mali. Kwa nini ni hizi? Mimi sikuwa naelewa inatokea wapi na mali. Ulipe mtu pesa inafaa lipo kwa nini Zero inafaa lipo 400,000 kwa. Who does that? Who does that? Sindio, who does that? My youth men siye nye pinye tunatusaka doa hapa, siye tenye tunajia nini. Tunatafuta doa manzini aso, siye tenye tunajibamba. Umse, kwa nina fanya, mina pigia kazi ya gabe jadi nimetoka na overall hapa. Najitambua, msa chuzika ye, hauna adabu, kwa niwe ni wapi, ulitoka wapi. Bombo! Bogi Raj. Kwa nini nina? Nende ni bure Zero. Ndio maana ni sufuri. That's why na prefer ni kona namba. Ananijua nikumwambia nipita miko. Sasa nipigia Magic Senga saya atashika. Ananijua. Anatujua. Ni mbaya. Zero mavi. Kwa nini yeye ni nani? 07. Hebu call. Acha nikupea namba ya Zero official. Sio namba yake. Zero. Tony ni nani? Si akuje. Uli serving at Zero. Mimi nimemtamani kukutana na yeye. Zero official ndio hiyo. Niko namba. Ndio hapa. Inaisha na 74. Ndio. Ajeni manager yake, yenyewe namba. Hii sio hizi. Tenye ziko hapa ni different. Uko nayo ndio 20. Hii ndio namba yake official. Hauna hizi hapa. Alitublock. Aka change number. Ashiki lakini leo atashika. Mkolo. 20. Leo atashika. 94. Si ndio? 26. Hakuna janja nyingine. Na watu watapatana. Mbogi ni mbaya. Mbogi rach. Mbogi na nuka, sifu waka. Hey. Madre, naunume changa kama hapa, kuja hapa. Madre kuja hapa. Donge. Hello, speak. Surely you have to think that you have to. Hello. Halo. Ah, ni aje Zero? Niko fit. Eh, manzo ulitufanyaje niko ni kwa ile ngoma yetu ilifaa tu record kwa Magic Senga ni Peter Mikos. Alipita. Eh, manzo unanikumbuka tukiwa Magic Senga ile ngoma ilifaa tufanye uliniambia ukishinda ukiniambia unaniwekea lines. Nilimalizaga akatumia pia mimi niko nayo na akaniambia liwatumia. Yaani kai hiyo Magic Senga alitupea full audio yenye ina vibe zako. Sasa niseme nani ndio muongo? Ni Magic ama ni wewe?
Peter Bunda mpigie ananirecord hiyo voicemail. Ndamtumia leo WhatsApp, ndio. Saa ngapi hiyo tuambie time? Ni saa yote tu leo. Najua mimi moyo mimi sikwangi na bundles. Heru nishtu at least nitafute hiyo. Sasa nakuonesha hadi saa leo leo tu saa yote. Na hata nikitumia ndakupigia kwanza nikwambie nimekutumia ndio icheck. Sasa unajua nilikuwa naongelesha Morris Manzana ananiambia sijui wao manager wake ananiambia stories za kuadisia dogo. Hata tusiongelee story au tuongelee story yetu kweli. Si ndio kweli audio hata ilisema. Nakwambia sungoje nitumie basi. Sawa acha ni chill basi. Hiyo nika utanitumia basi. Leo. Odia clients zako ndio umesema unatuma. Sawa. Hata hakuna pressure. Yeye lakini acha tungoje tu yetu vinivyo umesema. Mimi sitaki kuharakisha. Kama inga mimi. Amekata hata yeye nika inga alimwambia line zake haziko kwa line. Sasa niambie tu watu kweli. Kaidi andika line sanaandikiwa tuambie tu. Tumwandikie tampea. Tumwandikia tampea. Kwani nini zimenishika? Kwani zilikuwa zako? Wewe ni kazi kuwa zako. Wewe pia ni kaa ulitoa kwa mse. Ulichuna mse. Na kaa unachuna useme. Tutakuandikia. Tuko na voice zote recorded za calls za Zero manager wake. We have the messages hadi bado Becky Vixen anajua hii story. Juu bado ndiye alikuwa ametuorganizia na huyo manager wake, si ndio? Ni Becky bado ndiye alikuwa ametuambia ni ajiongeleshe huyo mse. Nini nini huyo msanza wasaidia. Ilikuwa tufanye collab hata tukua tufanye collab na Zero. That's sincerely. Mm-hmm. Zero alikuja the last option. Juu obvious, hiyo time manze, yoni ile time inakupatanga. Unataka kuniyo kuenda kurecord ngoma jo. Undaye kuenda kurecord ngoma, sisi tumefanya ngoma mingi, sijakataa. Ngoma nazo tumezifanya, tuko na ngoma karibu 8, audio tu peke yake. Achana story za mavida. Si wenyewe tunajitambua na hata Zero ilikuja the third option, ilikuwa option ya mwisho juu. Benzema alikuwa ametuambia ata record ngoma na sisi the other weekend. Na sisi tulikuwa tunataka to record ngoma during the weekday. So ikakuwa like mamori wangu wote ni kama mse wangu, huyu mse anafanyanga tako, ni mse atako mbaya mse. Lakini najitambua, mimi niko na misari. Hata kama wewe Zero penye huko, mimi ukitaka utakuja nikuandikie. Mimi hata tukienda na wewe bado niwezi. Uniwezi. Yeah, uniwezi chap chap. Uniwezi. Mbogi ni mbaya. Mbogi ni mbaya, mbogi rat. Mbogi rat. Chano kawal kodi. Iwe ni wanyero kodi ni kitu. Yani, iwe ni mseleb donge. Zero ngono. Who are you? Bombo. Manze, ile kitu mimi nasema. In short ile kitu nasema manze. Si fiti kukulia sanikasi, sinaona ni place tunatoka. Manze mtu kama mimi nilifungiwa keja jio story ya kulipa Zero pesa yangu ya ningelipa rent. Nilijikaze huo mwezi nikasema, heri tusumbane na caretaker na landlord, but nifanye hiyo collab juu nilikuwa na hiyo collab. Si nilikuwa nataka niomoshe. Jio juu mimi najiamini. Ni kila kitu nakuja in process na Mungu ndiye ana give everything. Penye umefika sijakataa. Sijakataa pe umefika. Pe umefika na ni fresh. Lakini you need to work hard every day. Hata pia mimi najituma, si ati najituma juu niko nayo. Najituma juu nimejinyima juu. Si fiti Morris hiyo tabia tunakulipa do. Na unaanza kutuongesha hivyo unataka na ni do yetu tumekulipa. Kasi hivyo turudishie tu do yetu. Si fresh kula ni pesa sasa ni wadogo kasi. Unaibiaje asla? Unaibiaje asla? Ulishaumoka. Unaibia mtu kama mimi hata ujui nachapa wera gani. Unaniibia sijui. Hata sijui ni kesho nitakula nini. Unaniibia nimejinyima manze. Nimejinyima na si fresh. Si fresh penye tu huko penye tu huko. Wewe jitambue tu. Haifai uibie msanii kama mimi. Waenda tuibie wasanii wengine lakini si wasanii wadogo upcoming. Inapo kwanza unatushika mkono na Una tu support. Sawa ina maneno but nimekubali. Nimekubali umetuibia lakini hata sitaki uturefund. Umetuibia nimejaribu kuchea do. Hautaki uturudishie. Hata mbogi ndio inajua amerudishia do ama hapana. Amerudishia do ama hapana. Manze si fresh. Manze mwambie kitu, hebu mwambie ni nani wewe.